Ya kwa jina naitwa William Mwanangisye, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinafanya zoezi la kufuatilia wahitimu wake, yani TWESA Study, ili kupata uzoefu wao walipokuwa chuoni na tangu wamalize masomo yao. Lengo la zoezi hili ni kukusanya maoni yao ili kuboresha mitaala ya chuo. Zoezi hili litafanyika kwa njia mtandao na ana kwa ana kuanzia tarehe 1 Novemba 2022. Lengo kuu ni kufanikisha adhima ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa na mitaala inayokidhi mahitaji halisi katika soko la ajira na kutatua matatizo halisi ya jamii. Tunaomba wahitimu, waajiri na wadau wengine washiriki kikamilifu katika zoezi hili. Asanteni sana.